Ndio. Mkojo wa sungura ni dawa. Nimeotesha mahindi kwa muda mfupi. Sijatumia dawa yote zaidi ya mkojo wa sungura. Hakuna mdudu yote anaweza kupeketa hata kidogo. Lakini ukicheki ukipiga dawa, haiwezi kuua kama mkojo wa sungura. Unakuta mkojo wa sungura ni bora kuliko dawa ya kununua. Inakuwa ni dawa kabisa. Leo ulipiga mkojo wa mahindi akiwa na muda gani? Alipoanza kuchipua hivi, akaanza kuliwa na wadudu. Ndio. Tukaanzia hapo kwanza akiwa madogo mpaka alipofika hapa. Mkojo wa sungura tu tunapiga. Oh, vizuri sana. Wakati mwingine dawa za dukani zinamaindi. Mama aliniambia nilichukua mkojo wala sikuchanganya maji. Nikamaliza, nikaenda mahindi alikuwa amepeketwa, nikaweka huko kwenye yale wadudu. Wadudu walijisogota wakatia pale pale. Mdudu hakurudi tena mpaka mahindi alipofika hapa. Na matuta nyingine kule bondeni nimeweka dawa hii ya mkojo wala hajadhurika hata kidogo. Yako vizuri na ni booster nzuri kwenye mahindi. Haina vya wanasema sijui kitu gani sumu kwenye yale mahindi. Ah, karibu sana. Asante sana. Basi naona mnaendelea kufaidi matunda ya sungura. Na yafaidi kwa kweli nikisema. Karibu sana. Haya mwambie msalimie boma eh. Waleteni tambi. Maparachichi hamna. Nimeahidi nikija huko boma nitawaleta viazi. Sasa hivi nina viazi. Tunavisubiri. Mamosi nikija kule nitakuja nao. Tunavisubiri.